hata kama tuseme for instance tuko November, si miracle inaweza happen kabla that first next year, that first December, sinaweza kuwa nimeolewa. Ni for example, sitaki kuongea sana liambua niko na kimudomo, lakini for example, si miracle happens. Sikuolewa ni kuolewa, hata mtu wa 60 ama wa 90 si bado nimeolewa. Sasa nitaambia watu nini uchago? Nilikuwa niwaambie na waolewa. Mama yangu hezi situka nikimpelekea ka nini ni mubaba wa 86. Si kuzaliwa 1986, ako na miaka 86. Ama niolewe na kakijana ka 18.